naamini yote ambacho wote ambao tumezungumza ni msingi na kujenga mambo ya uniqueness, msimamo na kujitambua. Lakini zaidi ya yote pia photographers na videographers tutambue hii ni kazi na ni biashara. Tuifanye hii kazi yetu ya photography na videography katika misingi ya biashara. Biashara ni misingi yake mingi sana. Ambacho unachokiona kwetu sisi vijana, ukiacha wazee wengine ambao wameshatutangulia, wengine wameshafahamu, wanasema nyani mzee anakupa mishale mingi. Sisi vijana ambao tumeingia kwenye industry miaka hivi karibuni, kujifunza kufanya biashara, kuifanya photography na videography katika misingi ya biashara, kutunza kumbukumbu zetu, namna ya kufanya masoko na kuna kitu kinaitwa business development. Unafanya photography miaka 10, miaka 5, lakini hujavuka hatua ulipoanzia mpaka sasa hivi ulipo. Wewe umesema mimi ni freelancer, lakini freelancer umeendelea vipi mpaka kwenye freelancer wako? Bei ulikuwa unalipo mwaka jana na mwaka huu na mwaka ujao itakuwa ni ile ile. So biashara, kujifunza elimu ya biashara ni kitu cha msingi sana. Hicho ndio kinaweza kutufanya tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asante. Asante sana. Ndugu zangu, naomba tukubaliane sasa. Naomba tukubaliane. Tukubaliane kitu kimoja sasa, na mimi sije kwanza kunitafuta makosa. Tunahitaji kwa kweli muda wa kutosha na forum nyingine kwa ajili ya kumalizia au kuendelea kujadili changamoto zetu. Kuna mikono karibia mitano huko naiona. Na sisi time yetu imekuwa so limited. Sasa hivi ni nikuombe umalizie, ila yale mengine yote kwa kuwa tumekubaliana kwamba tutaendelea kwa pamoja, tuyaweke, tutazungumza kwa wakati mwingine. Msamif, karibu kwa kuhitimisha. Nawashukuru wote, asanteni sana. Nataka kutambulisha neno DTP. DTP imekuwa kwenye biashara ya graphic design na printing, na mwakani tutakamilisha miaka 30 kwenye hii biashara. Kwa hivyo ukizungumzia swala la kuprint colors, ili kufanya color separations, kufanya graphic design, desktop publishing, sisi tumekuwa pioneers kwenye almost all these fields, all this time. Na kwa kuwa mimi personally nilikuwa na interest kwenye photography, kamera yangu imenua kwanza mwaka 83, na nimeanzia kufanya kazi huko. Tulipoanza kufanya printing digitally, tumeanza kubuni vitu vya kuwapa wateja au kuwauzia wateja ambazo ni za photography. Na tulichofanya ni kwamba kwa photographers wote ambao wanahakikisha kwamba ni photographers, either kwa kushare Instagram au Facebook au website yao, huwa tunapo punguzo la bei kwenye vifaa na vitu ambavyo tunatengeneza sisi kwa ajili ya printing, kama iwe ni huduma ya nyongeza kuwauzia wateja wenu. Kwa hiyo tuna sample za frames hapa, tuna sample za photobook, kuna sample za folio. Folio ni box ambayo unampa mteja flash disk pamoja na picha 6 au picha 9 ambazo wewe unachagua na kumpelekea mteja kama package yako, kama mimi nimefanya kazi na hii hapa, tuseme gift box yako, hii ni kazi yako. Of course anakuwa amelipia yote. Na halafu hata kama vitu kama kalenda, ikiwa umepiga picha karibuni ya mwaka unaisha, tunatengeneza pia kalenda moja moja au mbili mbili, sio za idadi. Tuna uwezo wa kuchapa kitabu kimoja peke yake. Pia tuna ofa ya kusema kama mna photobook, poster ya A2 inaenda bei gani? Kwa shilingi 3,000. Poster ya A2 size, ikiwa umenunua photobook pamoja na hiyo, unaweza kupata poster kwa 3,000 baada yake ni juzi. So tumefanya utaratibu wa kupunguza bei kwa wapiga picha kadri iwezekanavyo. Kwa kifupi, mnachukua business card, mkiwa na picha zenu tayari, mnatuma kwa WeTransfer au file mail au mail file. Kwa
kwa Saumu anaandaa kitabu na patalika kuangalia kitabu, mukiapprove tuna print ndani ya siku tatu inakuwa tayari, ikitegemea na uzito mema kazi kati ya siku tatu na tano. Inatokea hata siku hiyo inaweza kukupa kazi yako, lakini inategemea na uzito wa kazi tuliokuwa nayo sisi pale usiku. Na tunawakaribisha wote kuja kututembelea kuzungumza, au kama kuna maswala nini naweza nikatumia link au namba ya simu ambayo zipo kwenye kazi zetu. Na pia nikisisitiza pia kwamba mjitahidi kujiunga na hiyo Professional Photographers Association of Tanzania ili tuweze kuwapata watu kama Big Solutions na wengineo ambao wataweza kuweka mada ya aina hizi ili zitusaidie kuendelea na kujielimisha zaidi. Ya Brother Rajabu, nakushukuru sana kwa kutukutanisha sisi wote hapa, na tunaomba isiwe ni mwisho leo. Asanteni sana, karibuni sana. By the way, Rajabu pia yuko kwenye PPT na pia yuko kwenye kamati ya katiba. Kwa hiyo tuko pamoja. Asante sana Mr. Samoni, naomba tupigie tena makofi tafadhali. Wapiga picha, naomba niwapongeze sana sana sana. Binafsi nimehudhuria semina na kuendesha semina nyingi sana. Mimi sasa hivi na miaka zaidi ya 25 nafanya shughuli hizi za usherehekeshaji. Over 25 years. Nimehudhuria semina nyingi, sijawahi kuona watu watulivu kama nyinyi. Kriswabi ni shahidi, tumekuwa na semina za washereheshaji wa kanda mbalimbali, lakini mara wengine wanatoka, mara wengine wanafanya hivi, mara wengine wanafanya hivi. Nyinyi mmeonyesha kitu cha namna ya pekee kabisa kwa utulivu. Asanteni sana sana sana. Haya, asante sana. Nizuri fursa hii kuomba radhi wale ambao tulitamani pia kuzungumza ama kuchangia katika mada mbalimbali na tukawa tumebanwa na muda. Tunathamini sana mchango wenu, na thamani mno, lakini tunaamini yale ambayo yamezungumzwa na wenzenu, basi wao kwa namna moja ama nyingine yamewakilisha yale ambayo ilikuwa mmeyazungumze nyie. Ni kuombe sasa my brother Rajab, kwa niaba ya Big Solution, uje hapa mbele uweze kutoa shukrani za jumla. Ile mwanzo ulimshukuru mgeni rasmi, sasa utoe shukrani za jumla kwa maana ya wadhamini wetu, wageni mbalimbali, watu wa mada na washiriki wote, na kisha baada ya shukrani hizo utuahirishie forum yetu mpaka wakati mwingine ujao. Naitwa MC Double A, binafsi nawashukuru sana wageni, karibu kwa kuhitimisha. Kabla sijahitimisha, binafsi ningeomba aje mbele mshiriki mmoja aongee ilo neno la shukurani kwa niaba ya yetu sote. Lakini kabla hajaja, natakuwa uwepo wa mama mmoja mpambanaji mpiganaji anaitwa Pili, dada Pili, naomba simama watu wakuone. Huyu dada ni mjasiriamali wa kweli kweli. Na hapa chini kuna kitu imeandikwa Vikoba branch. Msasa ungekuja. Ni wana bahati nzuri ndio tena inashirikisha. Mama anaanza kufanya kazi yangu. Wewe sio mwanaji tu. Na pili hiyo mama mimi ndio nataka ratiba ya nani aje kufanya nini. Karibu utusalimia na utuelezee kusema kidogo tu kwa dakika moja mbili kusema hiyo Vikoba. Alafu mtu mmoja kaka yangu kule nyuma amevaa nyuma kabisa na mbile. Na utakuja kwa niaba ya washiriki wala usime neno moja, alafu baadaye wale watahitimisha. Karibu. Ah,
habari za muda huu kaka zangu. Niko pia Amiri Hussein, ni founder wa Tanzania Women's Run, lakini pia ni mwasisi wa kwenye masuala ya vikomba na nani nasikia. Na tuliweza kuandaa event yetu ya Vikomba Brunch ambayo ilifanyika mwaka jana, lakini na mwaka upya tunafanya. Basically, nimefurahi sana kuwepo kwenye hii forum kwa sababu Rajam ni partner wangu in many things, kwenye kazi nyingi tunakuwa pamoja. Lakini vile vile nilikuwa na kitu cha kuongea pale, pata chance ningependa tu nikiongee. Kwenu nyinyi photographers, ningependa kushauri au kuongezea katika yote yaliyoongelewa. Ifike mahala sasa hivi tunaelekea kwenye digital world, kwa hiyo tutoke kwenye mifumo ya zamani tuingie kwenye mifumo mipya. Kwa hiyo kama unaamini wewe ni photographer mzuri, unafanya kazi nzuri, ina maana unatakiwa uwe na vifaa vizuri kuweza hata ile mambo ya pricing ambayo umeongelea hapa kuweza kupresent vizuri. Kwa hiyo tujipange, uwe smart katika kazi yako. Usmart unaanzia kwenye kuvaa, presentation yako binafsi na presentation ya kazi yako. Kwa hiyo sasa tuko kwenye ulimwengu wa social media, tutumie vizuri social media zetu. Pia kutoka TANAPA nimeona tumepata fursa nzuri ya kuweza kushiriki kama photographers. Nadhani it's an opportunity ya kuweza kwa pamoja huu, kwa umoja huu, kuandaa as a tour ya photographers na kwenda kuangalia kule opportunities zilizopo na kuweza kuconvince hata watu wa nje ya nchi kuweza kuja na kujua kazi zangu. Tunaona kazi nyingi sana duniani watu wanapost, nadhani mnaziona. Na it's our time now kwa sisi pia Tanzania kuwa very creative. Kwa hiyo asanteni sana kwa hii nafasi niliyopata na tamani kuona tena another event. Asante sana dada kwa maraji. Kwa dada karibu. Kwa niaba, jamani ndugu wanaongea kwa niaba ya washiriki sasa wote wa semina hii. Habari zenu jamani. Na wanafanya mazao. Sikutegemea kama ningepata hii nafasi. Nadhani kwa baadhi tunafahamiana, kwa baadhi ya kufahamiana. Kwa hafla sana kupewa nafasi ya kuongea mbele yenu, nadhani ni heshima kwangu. Nashukuru sana na kushukuru kuwa na Chata pamoja na Mix Solutions kwa kwanza kuja na wazo. Fani yetu imekuwa kama imesambaratika hivi, yaani hakuna vitu ambavyo vinawaunganisha zaidi wapiga picha wote wa kutana nato na picha hizi za kawaida, za video, kwa sababu yani tumekuwa kama vile watoto yatima, kila mtu anasambaratika kwa kwao. Nadhani forum kama hii kwanza ni mwanzo mzuri sana wa wapiga picha kuwa na kitu ambacho kinaweza kikawajenga, hasa katika kuendeleza ujuzi wao na taaluma yao. Jambo la kwanza. Pili, mimi natamani sana kama hii forum itakuwa inafanyika labda mara moja kwa mwaka, basi tuibuni tuongeze kwa ubunifu kidogo katika hii, at least basi iwe ni ifanyike kama exhibition, kwenye form ya exhibition fulani ambayo itakuwa kama kwa wiki nzima hivi. Naamini leo kuna wapiga picha wengine wangependa kuhudhuria, lakini kwa sababu ya sababu moja au nyingine wamefeli kuhudhuria. Tunatamani kuna mtaalamu mmoja leo brother Mchuzi ilikuwa awepo, lakini bahati mbaya amekwenda Dodoma, siku tumeambiwa hivyo. Lakini tungekuwa na forum inakwenda kama wiki kwa mfumo wa exhibition fulani hivi, ingesaidia huyu mtu ambaye leo amepata dharura, kesho anaweza kuhudhuria, na tunaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kupata ujuzi na mafunzo mengi zaidi kutoka kwa watu wengine ambao tayari wana taaluma pana zaidi kwenye eneo hili. Hiyo ni wazo langu binafsi, nalifikisha kwa waandaaji, nadhani wanaweza wakalifikiria. Pili, nimefurahi sana brother pale alichokoza mada, hasa kwenye pricing. Ni tatizo moja kubwa sana kwetu, kwa sababu kwanza tunaangalia nini ninachokipata, alafu baadaye tunaangalia kazi inaendaje. Nafikiri
kuna mshiriki mmoja alisema swala kujitambua. Tutakapojitambua na kuithamini kazi yetu, ndivyo tunaweza kuongeza thamani. Tutakapoivali, tuipe value ile thamani ya kazi yetu, hiyo nayo vilevile itachangia sana kuinua ubora wa kazi. Mimi hayo, tunawashukuru vile vile kwa kuhudhuria na kwa kuwa mmeteka muda wenu kuhudhuria. Naamini wazo linalokuja kuanzisha association wazo bora sana, na kwa kweli tusiliache njiani. Iwe kama mtoto, ni wazo la mtoto kuzaliwa, basi azaliwe kweli na aweze kukua. Shukran sana. Haya basi, tuhitimishe kutoka maandaji. Nawashukuru wote, na natumia fursa hii kuahirisha warsha yetu kwa siku ya leo. Tutakutana tena pale tutakapoambia inshallah mwakani. CWA ninakushukuru sana. Na asante, tunakushukuru, umetuendeshea sherehe yetu vizuri sana. Wewe ni MC mkongwe na unaendelea na kujitambua. Tunakushukuru, asante. Break. Na kweli na mimi